Mungu ni mwaminifu, yagaritugarikisha mto ugaripita juu ya roho zetu. Papo hapo yagaripita juu ya nafsi zetu. Maji yafurikayo, tungebebwa na maji yanayobebanisha everything kwa sababu ya hasira ya adui zetu. Na ahimidiwe Bwana. Kama si Bwana, tukigundua kama si Mungu alikuwa pamoja nasi, tusaidie kushare, dada zangu, ndugu zangu. Kama si Bwana ani karibu, kama si Bwana alikuwa upande wetu, maji yagaritugarikisha tukiwa hai, maji yagetubeba tukiwa hai. Kama si Bwana alikuwa upande wetu, tungeweza kuisha. Kama si Bwana alikuwa upande wetu, tungeweza kumezwa. Lakini Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu, Mungu ni kimbilio letu, ni ngome letu, ni mchungaji wetu wa karibu. Anaitwa Mungu, anaitwa Ebeneza. Hupate karibu ati kama si Bwana. Lakini na ahimidiwe Bwana kwa sababu ametuokoa kwa watesi wetu, ametuokoa kwa adui zetu, ametuokoa kwa mambo mengi tu, ametuficha tu kwa bawa zake, asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Tulianza na kama si Bwana. Hapa neno linasema ya kwamba na ahimidiwe Mungu. Ahimidiwe Mungu wetu, asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao, asiyetuacha kwa meno ya adui zetu. Ahimidiwe Ebeneza, asiyetuacha mikononi mwa watesi wetu, asietuacha kwa mawindo ya meno ya adui zetu. Ahimidiwe Mungu. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa mwidaji. Nafsi yako tutu imeokolewa na Mungu mchana wa leo kutoka kwa mitego ya mwidaji. Mwidaji alitega mitego akigojea ishike kitu, ishike mtu, lakini Mungu ni wa ajabu. Alipotega mtego atumalize, naye Mungu ni mwaminifu, akatuficha, akatutoa kwa mtego wa mwidaji, akatuokoa kwa mtego wa mwidaji. Ndio maana tunasema kama si Bwana alikuwa upande wetu, tungeangamia. Nisaidie kutap. Tungeangamia. Karibu sana, waweza kuwa na neno, uhimize mwenzako hapa. Kama si Bwana alikuwa upande wetu, ungeangamia. Naye huyo Mungu amekuokoa kwa mtego wa mwidaji. Adui zako walikupangia nini? Mambo zingine maybe unazijua, kuna adui zako wamekuwa wakikupangia, mengine hata hujui, lakini Mungu anakuokoa tu kwa mitego yao. Wanakufichia mitego, Mungu anakuinua juu, anakubeba, anakuokoa kwa mitego yao. Kazini unategewa mtego, Mungu anakubeba tu. Kanisani unategewa mtego kwa sababu kuna mtu anasikia wivu, unaongoza vizuri. Uibaji wako unategewa mitego, unaiba vizuri. Mungu anakutegulia mitego ya mwidaji. Mungu anakutegulia, anakubeba juu, anakuokoa kama ndege. Kama ndege katika mtego wa mwidaji. Ahimidiwe Bwana Yesu. Ahimidiwe Mungu. Mtego umevujika. Bwana asifiwe sana. Waliotega mitego ati umeokolewa kama ndege kwa mtego wa mwidaji. Umetegewa kazini, umetegewa kijijini, umetegewa mjini, umetegewa mtego kwa familia, kwa mliozaliwa pamoja na wao. Umetegewa mtego
kwenye umeolewa, kwenye umeoa, umetegewa mtego, na sio mtego wa wema, lakini Mungu amekuokoa kwa huo mtego wa mwidaji. Neno linasema ya kwamba mtego umevunjika. Bwana asifiwe. Nimekuja kuambia jioni ya leo, mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Bwana asifiwe sana. Mtego wa mabaya uliotegewa umevunjika, nawe umeokoka. Msaada wetu katika jina la Bwana. Bwana asifiwe sana. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Msaada wetu katika jina la Bwana. Nisaidie kutap. Mtego umevunjika, mambo yote yako sawa. Mtego ukivunjika, tuna raha. Mtego ukivunjika, unatembea shingo ikiwa juu. Mtego ukivunjika, stress zinaisha. Mtego ukivunjika, una raha ndani ya Kristo. Mtego ukivunjika, depression kuisha. Mtego ukivunjika, biashara zinakuwa ziko sawa. Mtego ukivunjika, uko salama ndani ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Mtego umevunjika, nawe umeokoka. Msaada wetu katika jina la Bwana. Sema mtego wako huu katika jina la Bwana. Pastor Salome, sasa my dear friend, kuja uhubirie watu haki. Kuja uhubirie watu. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Msaada wetu katika Bwana. Haijalishi kunaenda aje, haijalishi. Martin Janet, Jesus. Karibuni sana. Mtego umevunjika, haijalishi kuko aje, haijalishi. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Tumeokoka kama ndege. Tumeokoka kama ndege katika mtego wake mwidaji. Haijalishi kabisa. Tumeokolewa na Yesu. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Tumeokolewa na Yesu. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Tumeokoka. Msaada wetu katika Bwana. Msaada wetu katika Bwana. Haijalishi kama si Bwana alikuwa upande wetu, tungegharikishwa. Lakini Mungu ametutegulia mitego. Ametuokoa kama ndege katika mkono wake mwidaji. Nasi tumeokolewa kwa mtego wake mwidaji. Na tukiokolewa katika mtego wake mwidaji, hatutalia tena. Hatulii tena. Tumeokolewa katika mtego wake mwidaji. Na tukiokolewa katika mtego wake mwidaji, bila shaka, kwa hakika, hatutasumbuka. Tukiokolewa katika mtego wake mwidaji, hata adui zetu watajua kwamba na kweli kwa hakika kuna Mungu, na huyo mtu ataanza kusema na adui zetu wataanza kusema kwani ni Mungu yupi huyu mtu anaomba? Kwani huyu ni mchawi ama ni nani? Kwa sababu gani? Haitakuwa ni mchawi, itakuwa ni Mungu wako amefanya hivyo. Amekuokoa kwa mwidaji, kwa mtego wa mwidaji. Kambua sasa lili. Akikuokoa kwa mtego wa mwidaji, nakwambia